kuzia silanda dipuni. Chagulandi la nebuno kujigodi, mukaloma suga, zigo. Mutoko za punga wa kibizoni, abadeli kwa kwa kibizoni, kwa kwa mwangu marafu, kare ni mwumazi, abadu chapu, mwabano ni mwumazi, au kono. Kujila ndela la tuli, kare ni kapuzila masi batengu, kumalezo kukuzila mwalasi mwabuno, kwa jatani zolani, zigo mwabu kwa mbili. Kuendeleza kwa maso masukulei. Mwori tima beza kujitandito, kuzile mkukula kuendeleza watu otila kumunda kwa maso sukupisi ya wana kusukulu. Amene mbili kwa mbubu seta, kwa makaza baki mkote. Baki mkwandi mene ya nipi mbili ya kwa mbili. Na kula mbuzi kwa maso mkumba, kwa maso perezi lega jino sada njifuri kwa kumbanga hai. Mbwono kwa ngazi mzo zini ya mande, kwa mbubu la kubaki mkote. Zina angani Devi, nene kusewa nawa. Cuando me van a jugar, no, que si la pasen, que me van a jugar, ya.